Jeshi la polisi mkoa wa Tanga linawashikilia watu 5 kwa tuhuma za kushambulia, kujeruhi na kuzua taharuki katika jamii katika matukio mawili tofauti yaliyotokea mkoani Tanga. Katika tukio la kwanza lililotokea tarehe 5 mwezi wa 4, 2026 majira ya saa 2 za usiku katika baa ya Kivuga Point iliyopo kijiji cha Mazingara, kata ya Mkata, tarafa ya Mazingara, wilayani Handeni mkoani Tanga. Santiel John, mkazi wa Mazingara, alishambuliwa kwa kupigwa ngumi na mateke sehemu mbalimbali za mwili wake na watuhumiwa wawili ambao ni Vado Mchungu, mkazi wa Suwa, pamoja na Fadhil Nuru, mkazi wa Suwa. Taarifa za awali zinaeleza kuwa chanzo cha tukio hilo ni tuhuma zisizo na ukweli zinazoenezwa na mtuhumiwa Fadhil Nur akidai kupoteza uume nyeti zake, huku akimtuhumu aliyejeruhiwa kuwa ndiye aliyehusika. Hata hivyo, baada ya uchunguzi wa haraka uliofanywa na jeshi la polisi, ilibainika kuwa madai hayo hayakuwa ya kweli na mhusika alikutwa akiwa ni salama. Mhanga anaendelea kupatiwa huduma katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Handeni, huku watuhumiwa wote wawili wakishikiliwa katika kituo cha polisi kwa mahojiano zaidi, na hatua za kuwafikisha mahakamani zinaendelea mara baada ya taratibu kukamilika. Aidha, katika tukio la pili lililotokea tarehe 6 mwezi wa 4, 2026 majira ya saa 12:30 huko katika eneo la Mabanda ya Papa, tarafa ya Mabawa, kata ya Ngamiani, katika jiji la Tanga, watu 3 walikamatwa wakiwa kwenye usafiri wa umma hais baada ya kuzua taharuki kwa kumtuhumu abiria mwenzao kuwa ameondolea sehemu zao za siri nyeti. Watuhumiwa hao ni Haji Mbwana Mluku na Amir Rashid, wote wakazi wa maeneo husika. Watuhumiwa hao wamefikishwa katika hospitali ya rufaa ya Bombo mkoani Tanga kwa ajili ya uchunguzi wa kitabibu, na mara baada ya uchunguzi utakapokamilika, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Jeshi la polisi mkoani Tanga limetoa wito kwa wananchi kuacha kusambaza taarifa za uongo na zenye kuleta taharuki na madhara kwa jamii. Aidha, jeshi limesisitiza kujiepusha na vitendo vya kujichukulia sheria mkononi ambavyo vinaweza kusababisha madhara makubwa kwa watu wasio na hatia. Langu mie jina naitwa Nasir bin Nasir, endelea kubakia nami na hii ni Fair Brothers Media Tanga.